babe. Yeah, kwa nini umeamka saa ngapi? Kama pema. Baby. Love you. Love you city. Na umeamka saa ngapi? Asubuhi tano. Simu nitarishia anaga niende job pia. Breakfast iko ready. Iko ready. Tanasha Dona. Eh, na leo ngoma ni kubamba. Eh, lakini mbona nimechelewa hivyo babe? Guys, ungeniamsha ni wale babe. Sasa unapenda kulala? Eh, na sibi. Love you. Maombi. Situomba kwanza nimalize kitu yenye nilikuwa nafanya. Sawa babe. Aya, wacha tuombe. Ya asante Mungu kwa kutupea ni chakula ya asubuhi. Tunashukuru. Tunaomba tukikula hii chakula ijenge na endelee kututengeneza mili. Mungu, thanks kwa afya yenye umetupea. Asante. Amen. Sasa nimalizie kitu yenye nilikuwa nafanya. Hey, bibi unikalishi? Bado. Sijamalizia bado. Sawa. Babe. Hebu kaa. Ai. Kwa nini umeniwekea maji? Sio. Mbona? Sio, hakuna chai. Eti hakuna chai. Sasa, hadi ni hakuna kitu mimi kwa huko ni kitu empty. Mbona unaniletea? Nisani na maji tu ya nipo. Acha kuni, sikusiki. Ebu onge, unasema nini? Chai, maji na sani tu. Si nilikuwa nimenunua ni maziwa, kwani ilienda aje? Ukapelewa wapi? Mi sijaiona. Sasa shuare, nuna niwekea ni bread. Bread. Ndiyo, bread, bread na maji tu ya nipo kwa nyumba. Bread empty? Baby, shuare? Yeah. Alafu mimi maji tena nina niwekea maji. Nini hii for sure? Maji. Wewe ni type gani hii ya mwanamke for sure? Na kwa hivyo unanunua nini kwa hii nyumba? Yaani how comes hata kama ni sinunuangi, si unge kwanza ni unge niwekea chai hadi kama ni mkate. Sasa hiyo chai itoke wapi? Chai inatoka wapi? Si ungeomba hadi ni marelative. Si uko na marelative wako ni masonko. Maji. Masonko. Kweli. Oh, kumbe mimi ndio nitakuwa natoa, wewe utoi, si ndio? Mimi ndio utoa kila kitu kwa hiyo. So what? Si mwa unafaa usimamie kila kitu kwa hiyo nyumba kama mwanaume. The other day, kila wakati wewe unapenda nywele, si ni kufanya bonga leo. Ah, bado niangalie venye nywele niko. Ni kufanya dhala hii. Saa, uliko nataka ni kufanya hivyo nini uonyeshe ni venye nywele iko, si ndio? Ndio, jua unajipia ndio ya kutengeneza nywele. Wewe kila wakati every day unataka ni nywele itengenezwe. Nguo unataka kuchange kila wakati. Si ndio? Nyumba ni mimi nalipa. Chakula mimi ninanunuanga. Si eti si nyumba. Ninalipa nyumba, jisimamia kila kitu na chakula.
So ndio unakuja unaniwekea maji. Maji for sure. Yeah. Maji ya chura. Ukikunywa maji ya chura maji hii maji ndio unaniwekea. Ndio unapaswa kunifanyia hivyo. Yeah. Na pre-empty hii. Hii. Kumbe unaniona mimi nikuwa empty, si ndio? Yeah, jua si mwanaume. Oh, unaniona mimi nikuwa empty, si ndio? Unaniona kama hizi pre-empty. Si ndio? Sawa, penda print. Pendi hivyo vile unapanifanyia. Wezi ni, yani for sure, ungeandi ni mbanjini, ungekuja unaniambia baby, si hivyo kunenanga. Unaniambia leo umekula, but kesho jaribu vile unaweza kufanya nini, upate ni kitu tunaweza kula, lakini siku niwekea ni print empty hapa. Na maji, unaniwekea so, maji kwa dhamos. So, mimi nikuwa nikikuambia wewe kama mwanaume wezi jiambia. Na unakuja unajifanya hapa vile unanima omba. So, ukipata kitu hapo, chakula, kila kitu. Unajiuliza inatoka wapi? Mimi sijui mali natoanga, kwani unatoanga wapi? Nataka kama ni malaya naenda kupiga huko napata hiyo chakula. Sasa basi si unaendelea tu tunaendelea. Kama ni unakuja na niambia ni wewe prince. Bibi ni hivi na yule ni hivi. Si hivyo unapaswa kuniambia. Ungenielezea nini ninge understand. But sasa mimi nakuja nifanyia madhabihu na nafikiria mimi nikufipe. Nikupatia sahani na maji leo ndio understand. So mimi please usini countie ni mimi wako tena please, kama ni hivyo tunaendanga mimi wacha niende kivyangu wewe acha kivyako for sure. What is this, unaniona kama mimi empty, si ndio? Mimi ndio nimekuoa ama wewe umenioa? Mimi ndio nimekuoa, si ndio? Wewe yenye naweka kwa meza natoa wapi? Kwani utuangi hata kaga kitu kidogo? Kwani mimi naenda job? Unafaa utoa kila kitu na unisimamie kila kitu. Lakini si madharau kama haya. Let me tell you me. Sasa kama hakuna mazuri kuna expect nikuwekea nini hapo? So wacha ni hiyo story ishie hapo. Let me tell you one thing. Yeah. Wewe unajua ukibaki ndio unajua utakula nini na utanifanya nini. Mimi nikienda hata nikipata huko wacha nikule huko. Kula huko. Juani nikikuja hapa hakuna kitu nini unaniwekea maji nini na nini za adhabu. Ah, ukijua kwa nyumba unafaa ulete kitu utaleta. Na usipojua uleti pata chai, maji. Sawa, endelea na wenye unaendelea wao wenye wanapibaia ndio wanani. Hao ndio unakuja na wasafu vizuri, lakini mimi bwana wako unaniwekea maji na nini? Na nini na ah, sawa, acha nikae na wenye wanajua kunitunza. Sawa. Just story hapo.